Jicho la kahaba, uzuri uliovaa maumivu. Jicho la kahaba lenye uzuri wa pekee limeleta maumivu na machungu yasiyosemeka. Ndoa ilisimama imara, lakini macho yakapishana, ikaanza kuporomoka. Hakugusa mwili, lakini moyo ukaondoka. Asante jamani, simu yangu. Basi kuja niingie ndani nikupe chochote kitu. Hamna sister, usifanye hivyo. Mimi nimefanya hivyo kwa upendo, tukua na amani kabisa. Kweli? Basi asante, Mungu akuzidishie. Fresh bwana, mimi najichenga. Asante. Yangu si imerudi mwenzio, ninakwambia mimi nilikabwa. Yule mdada ninakwambia kanisaidia, ndio huyo unamsema yeye tomboi. Kaniletea simu yangu hii hapa. Wewe binti utakuja kuniletea majambazi mimi humu ndani jamani. Kwa mtu kakukaba huko kakuibia simu, kaamua aende tena airudishe tena mpaka hapa nyumbani ajue unapokaa aje abebe magodoro Yaani kama mchawi. Sasa mtu arudishe simu aje kubeba godoro? Kaniahidi kabisa ataniletea simu yangu. Sasa magodoro anaibaje? Yaani cha muhimu tu simu yangu nimeipata. Hayo mambo yako utajua mwenyewe. Nimshukuru hata Mungu amekupa hiyo akili ya kufanya hivyo unavyovifanya. Maana kilaza hasara tu kwa. Jicho la kahaba ndio chanzo cha ndoa kuvunjika. Jicho la kahaba lenye uzuri wa pekee limeta maumivu na machungu aliyopituliza. Uzuri wa jicho lake ndio maumivu ya watu wengine, ni mjuzi wa kutumia kitanda. Vinzari ndio maana kila mwanaume akijaribu aweza cha mapenzi yake ni yale level ya juu yaliyotesa wengine. Uzuri wake ni tofauti na alicho nacho, jicho lenye uwezo wa kujua ni jinsi. Vipi bro? Kwa tuna ugomvi? Kwa lazima unisalimie? Wewe unanijua mimi? Mimi nakujua wewe? Acha shobo bwana. Vipi babu? Umekuja saa ngapi? Nimekuja muda mrefu kidogo, lakini nikagundua kwamba uko busy. Nikaona bwana nikae nikusubiria hapa nje. Haya. Ulisikia unaniulizia? Ndio, nilikuja hapa kama mara mbili, lakini sikupata bahati ya kuonana na wewe. Nikaambiwa umesafiri. Basi karibu ndani. Sawa. Uzuri wa jicho lake ndio maumivu ya watu wengine, ni mjuzi wa kutumia kitanda. Vinzari
Ndio maana kila mwanaume akijaribu. Hiyo kondom nilikuwa na mteja leo asubuhi. mmefanya mapenzi? Sasa swali gani jamani? Ndiyo tumefanya, si mteja. Sasa mimi leo siko sawa, nataka kushinda naye siku nzima. Tushinde? Ina maana muda gani? Ikiwezekana ni usiku nzima kabisa, yaani mpaka kesho asubuhi. Siku nzima? Sawa, lakini sio kwa bei uliozoea wewe. Kama siku ile tumefanya kwa 30,000, kwa hiyo kama ni siku nzima utanipa 50,000. Kuhusu pesa sio shida, nitakupa 100,000 kama siku ile. Utanipa 100,000? Sasa kwa vile umesema huko sawa, ngoja nikufanyie massage. Massage ndio kitu gani hicho? Hujui massage? Sasa sikia, leo waambie kabisa kwamba leo uko na mimi. Jicho la kahaba, uzuri uliovaa maumivu. Kuna rafiki yangu ameniletea huu mzigo wangu hapo. Basi sawa, kwa sababu umeniambia leo unanipa 100,000, nitakupa VIP. VIP? VIP ikoje? Kwa hiyo kila kitu hujui, massage hujui, VIP pia hujui. Mimi sijawahi. Wewe bwana. Mimi sijawahi. Jicho la kahaba, unajua mwanaume uzuri uliovaa maumivu. Kazi nyingi, unarudi bado umechoka. Kazi nyingi, unaweza ukarudi umechoka. Kwa lazima ufanye na michezo. Unajua kwetu Kilekani mambo kama haya ya kawaida, lazima msingesinge bwana. Machungu yasiyosemeka. Shangaa wewe unasema kila kitu hujawahi. Sijawahi, kama umechanganya hiyo VIP yako ndio kanivuruga. Sijawahi. Sasa leo nitakupa vitu mpaka utasahau. Acha. Ila tu usisahau familia yako. Sio tena hapa unakuja na kufanyia haya mambo. Unaenda kuona mwanamke usio mtu. Unajua Shura, wewe uko tofauti na mara wote ambao unawafahamu. Yaani wewe ni unajua Shura, unafaa kabisa kuwa mke wa mtu. Jicho la kahaba, uzuri uliovaa maumivu.
yalikuwa dua, leo yamekuwa majeraha. Nilimpa pete, nikampa jina, nikampa moyo wangu wote bila Hebu kaa usio kaniangukia hapa, mimi unanitia tu hasira bure. Stop. Yaani wewe hata ujihurumie. Msiku ulivyojikojolea jamani. Unanuka. Hebu uona mtoto ameenda shule. Na wewe mwenyewe ndio ulisema unawahi kurudi. Matokeo yake nakukuta asubuhi umelewa chakari na mikojo juu. Wewe, kujolea nani? Mtu mume na kujolewaje? Mkojo mwenye Yesu hii nimechanganya hapa kwa pombe kali, bia, kwa mix bayash. Na harufu mbaya. Maskini mtoto wangu. Alivyoondoka hapa analia, sijui hata huko shuleni ana hali gani. Mimi sielewi. Sio na shida. Mimi baba bure kabisa. Wakiitwa mababa watoke. Mimi nakaa pembeni, sitoki. Nakaa pembeni sitoki. Yaani unaendekeza pombe, alafu badala hata ujihurumie, unakaa pembeni utoki. Yaani unajisifia kabisa ujinga. Unajua mke wangu. Mimi nataka kweli kuacha pombe. Lakini siwezi. Kila nikijaribu kuacha pombe nashindwa. Sijui nifanye. Na mtoto alivyokuwa anakupenda. Wewe baba ndo huna hata habari. Mwanangu kuondoka hapa analia, hata sijui hata huko shuleni ana hali gani. Yaani kuna mtu anatamani ndio nikumwache. Mke wangu tangua kichwa. Wewe kichwa chenyewe cha mlevi kishalegea mdaoni. Maana kacha kimechomoka utafanya. Wewe. Mimi nakwambia. Samehe tu. Wanasema kama mtu kila shetani na mbuyu wake. Basi mimi ndo mbuyu wako. Ndio mumeo tena Mungu kashakupa. Sina mbuyu mbovu kama wewe. Nyo. Mbovu kama mimi. Bado wako. Hebu unakaa wapi na hiyo mikojo yako? Hem, twende ukaoge kule. Ni wewe, mimi siku nitakuacha humu ndani. Alafu uone kama kuna mwanamke ataweza kukuvumilia wewe. Hebu usininuse mimi, nenda kaoge huko. Na leo nitakufungia chooni. Mapenzi yalikuwa dua, leo yamekuwa majeraha. Nilimpa pete, nikampa jina, nikampa moyo wangu wote bila kubakiza. Lakini macho yake yakakutana na macho wangu wa Dar es Salaam 7. Bwana tubakize tu kwenye mambo ya mama Shea. Kayaona mambo bado hajayaona. Tururu. Hai. Shanza kutana na fungo za yake. Bwana. Ningevifulia hivi. Sijui ningeweka sura yangu wapi. Maana kama kuna minoti.